daladala iliyosajiliwa kubeba abiria ukaikuta aina abiria unaikamata? Haikamatwi. Haikamatwi. Lakini boda boda aliyesajiliwa kubeba abiria hana abiria, amefunga yeye helmet, hana helmet ya pili, unamkamata? Kama nilivyosema, helmet ya pili ni kwa ajili ya abiria. Maana sasa kwa muda ule, hebu tusikilizane kitu kimoja OCD. Kwa muda ule huyu hana abiria, yeye amevaa helmet. Assumption ya kwamba abiria yupi hapa anawekwa hatarini? Kwa wakati huo hakuna, lakini hata hapo akiwa amesimama abiria anaweza katokea na katakuwa. Kwa nini wasiumu? Kwa nini wasiumu tatizo? Boda boda, mwendesha boda boda ambaye amesajiliwa kubeba abiria siku hiyo anaenda hospitalini, unamjuaje? Unachokifanya OCD sio sahihi. Masasi oye! Boda boda oye! Unanyatoa, tuko hapa tutoe hizi kero na chuki mnazozileta dhidi ya jeshi la polisi na waendesha boda boda, nyingine mnazisababisha wenyewe. Mkamate, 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 mkamate boda boda aliyebeba abiria bila kuwa na helmet. Boda boda ambaye hajabeba abiria, kosa la kutokuwa na helmet ni la kufikirika. Kwa sababu huna uhakika kwamba atabeba abiria, huna uhakika kama siku hiyo anaenda hospitali, huna uhakika kama siku hiyo hana mpango wa kubeba abiria. Assumption ya abiria huyo asiyeonekana inatoka wapi? Ninaagiza kuanzia leo, boda boda ambaye amesajiliwa kubeba abiria, ambaye kwa wakati huo hana abiria, asikamatwe kwa kutokuwa na helmet mbili. Unaenda umevaa kiraia leo, unamkamata boda boda, hujitambulishi. Sasa hata muuni sasa mkamata boda boda bila kujitambulisha? Masasi oye! Boda boda oye!